شكرا.
match nikapoteza mara mbili. Sasa kwa hivyo mimi nataka kupongeza vijana wote. Hizo kaunti zote 11. Wakati ambapo tunaelekea kwa final pale Kiambu, Kirigiti. Na Isiolo North mujitayarishe. Vijana wa Roiro wanawangojea. Na mimi niko na hakika ya kwamba tutapata mchuano. Sasa tumeongea vijana wa Roiro. Na nimesema kando na kucheza ile final tutakuwa na residential camp. Na mimi nitagharamia vijana wa Roiro waingie kwa camp wiki mbili. Na vijana wa Isiolo North tutawagharamia waingie kwa camp wiki mbili. Mtu wote ndio pale final pale Roiro pale Kiambu, mwenye bahati mwenye bidii atapata hiyo milioni 5, na yule ambaye hatakuwa na bahati atapata milioni 3. Wiki ijayo tutakuwa pale Wanguru Stadium pale Kirinyaga Mwea kwa sababu ya nafasi 3. Kwa ile main cup tutakuwa na vijana wa Odhaya wakichuana na vijana wa Ukarao ambao hawakufaulu kwa semi final. Na kwa ile Roiro vijana wetu wa Gatundu North watachuana na vijana wa Isiolo South wiki ile ya 6. Na hiyo huko itakuwa kwetu Gatundu, itakuwa ni wakati wa final ya ile Community Shield, timu ya Nakuru East wakicheza na timu ya Mkoroni. Sina wangu na mna hiyo. Halafu sasa ile Saba Saba. Saba Saba ndio simwajua Saba Saba ndio. Sasa Isiolo North ndio wachuane na timu ya Roiro. Si ndio? Atumia kala hapa. Na mimi nimewagapa bwana. Saba Saba. Hiyo siku pia tutakuwa na curtain raiser. Kabla ya final. Masemeji ngapi? Gor Mahia na AFC Leopards. Kwa sasa wale ambao watakuwa na mpira mzuri watapatikana huko. Na katika hiyo final nimewaalika viongozi wote. Nimemwalika rais wetu, Rais William Samoei Ruto. Nimemwalika rafiki yangu Raila Amolo Odinga baba. Nimemwalika ndugu yangu, jirani yangu, rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sasa viongozi wote sio tutakuwa hapo wote kwa vijana hiyo siku ziangusha. Sasa na unajua tukimaliza hii mchezo tunaenda huko pande wa Western. Tuko na constituency 80 kutoka Nyamira, Kisii, Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu, Trans Nzoia, Vihiga, Bugoma, Kakamega mpaka Busia. Tunaanza hiyo pia. Tukimaliza hiyo awamu tunaingia North Eastern. Tukimaliza hiyo tunaingia mpaka Coast na Ukambani mpaka tuunganishe Kenya yote na vijana wote. Sawa sawa. Unajua shida ya hii Kenya, niwaambie, shida ya hii Kenya ile kubwa ni ukabila. Sawa sawa. Mimi sikuamua ati ni Isiolo North watafika faino. Hawa watu wa Gamia wana shida, hawa watu wengine wote mpaka watu wa Mtere mpaka watu wa nini wakafika faino. Sio leo. Kwa vijana tukatae mambo ya ukabila. Na ndio mimi nimesema nitazunguka Kenya yote. Unajua kuna wafuga wengine wanajinga Kenya hii. Mtu atoke kijiji yake na ati anataka kuwa mkubwa. Ati mtu anatoka kijiji naitwa Herega, anaingia pale naitwa Kapuroine, anafika pahali inaitwa hapo mbele, anasema ati alikuwa ng'ambo na anataka kuwa kiongozi Kenya. Sio ni ujinga. Atatoka Chorimo na hiyo Chorimo atanaruka hapa kwenda pale, unasema tulikuwa ng'ambo na unataka kuwa mkubwa. Jabeni, tukuwe kitu kimoja Kenya hii. Sawa sawa, tukuwe kitu kimoja, tufanye kazi pamoja, tuunganishe wa Kenya sisi.